Twende magari twende. Hiyo ulikuwa unafanya unawoka wewe. Ulikuwa unafanya magari twende na baba. Unajua mheshimiwa, we escalate the situation. I've done the best. Ulikuwa unaenda? No. You moved. So are we doing a case? We don't do a case. So you are an officer. Yes. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwoka wewe out of baba ndio unatuambia twende gari twende. Umeeleza upande wako, nitukwambia yeye aone yale makaburi. Tupigia IG. Unasema pigeni unaenda. Unafanyaje kama kiongozi? Ati ya rank. Uheshimu baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? No, maana kama mamlaka yako kama inaishia hapo, sisi tuchukue hapa mbele. Excuse me. Advise us. Advise me. Ninakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina una makasiriko wewe. Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na tukuja, wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanya Kenya kazi, sio? Mhm. Si kweli? Hapa kuna shamba la Orwaza. Shamba la Makenzi. Orwaza are working for Kenya. Si kweli? But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, nimempeleka mpaka kwa command center. Those are the rules. I cannot break the rules. I'm operating bila tumeoperate. Tuarawe nini? All over the world. The what has happened here? It's okay. It's happened all over the world. And we never bar members of the public to be seen. Even the media. The media, people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something. Mpunta na kutakutabia hapa. Isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nana, baba Raila Molo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo. Apart from me. Tusiende yo line. Tutaenda yo line? No. Who's a leader? No, but you're not going to. Atufuke. Tuambie imekushinda hii ya kwa lao baba. Tuambie nani tunapigia simu. You cannot do that. No. Ebu tuwashe ku cloud. We are not clouding. Unaona sasa hawa ni officers wa mzee wezi sana. Huyu ni mtu huyo maana